Tusome. Read for us. Mhubiri. Ecclesiastes. 11:6. Mstari wa sita. 11:6. Kuna hali ngumu kweli. You are truly in a very difficult state. Lakini hali ngumu hii itaisha. But the state will come to an na itaisha, end. And it will come to an end. Musipo sahau Mungu. If you don't forget God. Mhubiri 11 mstari wa 6 tusomee. Ecclesiastes 11:6. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako. Kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. In the morning sow thy seed, and in the evening withhold not thine hand, for thou knowest not whether shall prosper, either this or that, or whether they both shall be alike good. Asubuhi ni wakati mambo yote yako yako sawa. In the morning that time everything is good with you. Hata ukiangalia hivi hali zako watoto hawatalala njaa. When you look around the children how the food. Hakuna kitu chochote chako kimekwama. There's nothing stuck on your way. Mipango yako yote umeipanga imekuwa sawa. All your plans are directed. Ni furaha kila pembe ya maisha yako. It's joy in all ends of your life. Ni asubuhi kwako hiyo. Now that is a morning unto you. Lakini anasema, but it says again, hata jioni nayo usizuie mkono wako. Even in the evening, don't withhold your hand. Jioni ni wakati mambo ni magumu. The evening is at a time things are complicated. Looking around the state as it is, you can't serve God. Kiangalia vile zile hali, when you look at the conditions around, siza kuwa upende ndugu. It's not for you to love a brother. Maana akufanyiayo, because what he's doing unto you, siya kuwa hata upende. You don't have to love him totally. Jioni hiyo, that is an evening. Hali ulionayo kiangalia, the things you have around you, siya kuwa hata wachilie mfuko wa unga. You don't have space to give a packet of flour to someone else. Ni wewe na mwanao. It's only for you and your child. Hiyo ndio jioni. That is the evening hour. Naweza kuona ufikii baraka. And you can see you don't attend blessings. Maana wewe ni mtu wa asubuhi peke yake. Because you are only serving in the morning. Wakati mambo yako yako sawa. At a time things are okay. Uone umebanwa na deni lolote. You don't see any distress. Kila jambo lako lote ni sawa. Everything is okay with you. Ndio watumikia Mungu sasa. That is a time you are serving God now. Na pengine wakati kama huo, yet that time, utumishi wako huo hautakubalika. Your servitude won't be counted. Mungu anangoja ile jioni ile. God is waiting for the evening. Wakati kila jambo limebana. At a time things are so heavy to you. Madeni yamebana. Debts around you. Hali ni ngumu. Things are not right with you. Tena anakuagiza. Again is commanding. Tumikie. Hiyo ndio. Serve me. Hiyo jioni. That is the evening hour. Ndio anasema. That's what he says. Asubuhi usiachilie ku. In the morning, go ahead sowing your seed. Na jioni nayo usiachilie. And in the evening, don't withhold. Maana hujui ni ipi itamea. Because you don't know which will go ahead and grow. Hujui. You don't know. Ndio mimi nikajizoeza tangu mwana shule. That's why I practice from back in school. Kule mtondia. Mtondia that is. Mhubiri anahubiri. The preacher's preached maybe. Kanisa yetu imeisha. Our church. Makuti. The palm leaves are leaking. Wakatuo kanisa ilikuwa haina mabati. That time we never had the iron sheets for roofing. Haya mwenye kuti moja mawili. Anyone with one or two palm leaves. Uketi money yangu. I had my pocket money. Natoa shilingi 20. But I'll give 20 shillings. Na budget ya miaka hiyo shilingi 20. The budget for that time 20 shillings. Hiyo budget ya karibu wiki mbili unakula. That was for around 2 weeks budget. Lakini natoa. But I'll give my 20 shillings. Hallelujah. Hallelujah. Bas. That is it. Ni mwana shule. Still a schoolboy. Lakini nikajizoeza kupanda. But I practiced to sow. Mara nikawa naona milango inafunguka. At times I used to see the gates opening and the doors opening. Hallelujah. Hallelujah. Leo vijana mko humu na wandugu. That's why boys and brethren. Mkutano huu umefanya kitu gani? This crusade, what have you done? Angaa mfuko wa unga wa ngano mmoja. A packet of the wheat flour, one only. Na wamama na wadada na vijana na wasichana. Women, girls, boys and girls. Ni jioni kweli. It's an evening. Tumebanwa na mizigo huku na huku. There are so many weights of debt around you. Ndio sisi tuko tayari kwa mkutano. That's why you are ready for the crusade. Angaa box moja ya maziwa ya watu. At least one carton of milk. Hata box moja tu. At least one carton. 750. Around 750 shillings. Box moja. Only one carton. Hiyo box moja hiyo, that one carton, ina sufuria moja la chai. That is one very big sufuria of tea. Umelisha watu asubuhi. You fed people in that morning. Ndio wale wa jikoni linalisha watu wangapi? I don't know in the kitchen, how many do you feed? Ndio
Jivunie ulichokitoa, si watu wametoa. Be proud of what you've given, not what people baraka zaja, because blessings come kwa watendaji, to the doers. Hallelujah. Hallelujah.